iga teleleng ke your south. Mimi sitaki mtu uzungumza juu ya chama chochote kwa madharau. Vyama vyote ile ambayo zimesajiliwa ni kamili. All those political parties that are registered, they are fully fledged parties. And wananchi should be have freedom to, you know, to associate with any party they want. And as for us, we will, NPP, we will be affiliating with Jubilee. Because we have worked with Uhuru Kenyatta for a long time. Mefanya kazi na baba yake. Nyinyi ndio mnatuajiri kazi. Kama tuonekani hapa kwenu, ikifika wakati wa kura, fukuza sisi. Nimeona mmefunzwa kabisa na waheshimiwa wetu kutoka Bomet, ambao ni watu wa mashinani, mmefunzwa kabisa. Jambo la muhimu la pili ni kwamba nataka kumsii rais sasa ile bill ambayo imepitishwa kwa bunge ya Pangret aiweke sahihi mara moja ndio rate za bank siwe chini. Mmesikia hiyo mambo? Kuna ile sheria ya kusema Pangret sikuje chini, wakina mama wapate hiyo, vijana wapate hiyo. Ndio nataka kuambia Rais Uhuru Kenyatta aiweke sahihi kama anachari maslahi yake na mama.